Ningeomba kuwe na amani, na pia nimeweza kuzungumza na viongozi wale ambao tuko nao, hata viongozi wa kitaifa, na nimewaambia kwamba for Nakuru, our number one priority will be peace. And we will work together with all the leaders to make sure that everybody has an opportunity to come and campaign, say what you have done, and eventually let the people decide. Na hata mimi wakati ukifika, nitakuja kuomba hizo kura. Na nitakuja kwenyu, na kama vile imesemwa hapa, nitakuja kwa ile kazi ambaye tumesema. Ile kazi ambaye tumefanya. Kwa hivyo, hakuna haja ya kukuja na fujo ama mambo mingi, mtu anasema mlinituma kufanya hii kazi, either nimefanya ama sijafanya. Kwa hivyo, hakutakuwa na mambo mingi na vita mingi. And at the national level, I also want to confirm as a leader from this region, we will listen to all the leaders who are seeking the big national seats. But we also have a message for them that Nakuru is a very important place when people are seeking for high offices. But when they get into those high offices, Nakuru is often forgotten. The last minister we had here was in 1964. When other regions have two ministers, three ministers, Nakuru has been left behind. So we are also saying, as we listen to you, we want to know what you are putting for the people of Nakuru.